Nafikiria sasa karibu nikitamatisha mambo ya music, nitamalizia na kwaya yetu ya Gwaibe Girls, na hao naimba kwa lugha ya Kigeyo folk song. Na hiyo ni nyimbo mzuri sana kwa sababu hata hapa Kamalenga tuna wakale njini kama mimi, tunaboro hapo tutasikia. Karibuni Gwaibe Girls. Kiongozi ni wewe. Unaona vile umevaa? Kama mama munandi kabisa kamili. On stage is Gwaibe Girls High School, ready to present to you Akeya Folk, normally performed by Keyo during happy occasions. Enjoy. Yeah, Ori kesu